أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. إيه وبعدين بانوشي معنا أمورنا متشي معنا بساكا ربوسو زنوان وعن محمد صلى الله عليه وسلم كي أو نيما يمسي يفوزكونا متموبا ومهدي كبغاني نيوم تقاموا زنيان تقاباتو مني بانيوا عشوك شيخ مان معالي akabari umwe mu bahe abantu benshi na sidize abafungura radio cyane ya Tanzania nikunze guca sidize kuri izo radio yanye ni radio y'u Burundi yajya mu kuvasa ino usanga ziriho uvandimwe rero abafuje bakunze bari masidi batamuri twe tukaba tugize amahirwe nk'umusimero turakwiye kugira ngo umushyitsi wacu ariko dusanga uwo mujyi wabaye dusabye ati nyaka azagira umujyi turama namwe muti magengo ahanye akaba yaje isaha kujya mu mugani mu muzi yitwa Omnali akaba ari umwe mu bayamu zaba yaje mu mujyi w'ikirundi azaherekwe n'umusaza wacu Alhaji Amri Nasor abangira ngo ahaguruke batore lamu fadal mashkura salamu alaykum Nuzaza abantu benshi b'i Burundi abantu katsi ati abayataye imirimo akaza keje abakitsi ba ushize yari yaje abigiramo nuragira ngo tugereho nkabangira ntonye mu bashimire ko yasanze kirimo kugisha kuba cyo akaye inzu yabaye yafti azutwira amadorari ngombwa ibyo rero birashimishije cyane ba yangu mushitsi arana tubirera kandi nkorohereza ariko aba bakitsi mureba tanuko na bashitsi bangi abenshi bamenyera abashaza yagira ngo kitagatangira kugira iturufu ngo arashaka itige siko bimeze aba ngaba ni kugira ngo ifutari bibe bijya bari ntamba baza bihaje kigeje shara ikataza bafite imbwa ba deplasa buri kintu icyo bashaka abantu bagomba gusa ibi ni ubutwari kuko kuya yata igihe cyo cyose akaza faranga ye none uri bumwumva kabe umwanya umva ariko mwe ni mwumva ko ari ibiko bavandimwe rero inshallah nakari ndi musore nawe witaye ndagira ngo nabasuhuze inshallah ko gufata izi sidi nta kindi azifata kugira ngo abatashoboye kugira nabo azigezeho ushobora gute winjiye wisaba ngo tule isilamu ngaho inshallah hari undi mupfagi bidufashamo cyane nawe inshallah alhamdulillah ndagira ngo abasuhuze ari bitaye nubi ntanga ariko bafashamo cyane kandi wa isilamu salamu shesana salamu bityo rero bandimwe icyo nsaba ni ukugira ngo twumvize abandi shyitsi yatuzanye ubu ngubu twari kumwe ejo bamwifuna ndarama basaba ko yaje ibyo mbere yo gukora amagarangira ariko umwana wamushoboke azeza mpaka Zanzibar nkaba numva rero bitaje kuba twe twabona umushyitsi nk'uyu yakoresha imbaraga ze yagira ngo abasaba umuntu arasubire ayimanira hanze ibyo bintu bisubira ibyo bintu biteye isoni b'abisilamu ndayibabwira nk'umuntu wanyu ni muzikuru umusigiti ngo ndi imamu wawo hano ni iwacu isanga ntabwo ndi umushyitsi ntabwo bikwiye ubu sitani ntabaza ntimuzanenga njye ngo utanyaze n'abashyitsi ntimuzanenga asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيما وحبيبنا وعلمنا محمد رسول الله بث بشرع كالشمس وضحى وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهر إذا جلاها فما أعرض عنه عاش في ظلمات الليل إذا يغشاها أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكفى الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الامين وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد وتكوف ويسام
habari hapa Gali. Mjambo. Hore. Aiyo. Mimi nafurahi sana kukutana na ndugu yangu Waislamu wa Rwanda. Na Mwenyezi Mungu azidishe mawasiliano yetu tuwe karibu zaidi kuliko ilivyo zamani. Ajalie nchi yetu zenye neema na bara na Waislamu wapate kutoka kakiza kuelekea katika mwangaza. Ape nguvu, atupe heshima, atupe mul na qiyamul islamia. Unwani darsa yangu fupi ambayo si kukuelimisha wala sio kukusomesha. Nyinyi mnajua kwa mimi bali nikumbusha. Na mkumbushaji mara nyingi ni sawa na dobi. Dobi ni mfuaji. Mara nyingi yeye anataka kufua nguo lakini anashtukia mikono yake ndio inataka zaidi kuliko nguo. Mwenyezi Mungu ajalie hiki ambacho atakizungumza kinifanye mimi kwanza kabla ya kumfuta yoyote katika jamii ya Waislamu. Nao niazime masikio yenu. Kuniazima kwa kunisikiza na Mwenyezi Mungu atakupeni ujira mkubwa sana. Na tusikilizane kwa masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile. Kwa sababu unaposikia kwa masikio ya maumbile na moyo umekufuli utakuwa husikii. Lakini ukisikia kwa masikio ya moyo masikio haya nayo yatapata nguvu. Maana yule mwenye kusema akasema laqad naltuka unan ghaira wa'itin rubba mustami'in walbu fi samad. Mara nyingine mtu azikana akawa anasikiliza lakini moyo maumu ametia kufuli na umekuwa pofu hawezi kukusikia. Kwa hiyo tukizane kuzisikiza aya za Allah na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa makini sana. Bismillahirrahmanirrahim. أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله قد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الأجرين. عنواني يا مادة اتكوى أين السعادة فراها يكوبي وابتفت فراها أبدواني كلا مويد دوتو ياكي كوبوا نتفوت فراها مويني كفان جازي كوبيدي afanya kazi ile apate pesa apate furaha. Lakini swali, je, atakapozipata hizo pesa kweli atafurahi? Mwenye kutoa kwenda biashara mbalimbali anafanya biashara zake ayauze kwa ajili atafute faa. Anasema nikipata mali kiasi ka akaunti yangu benki ikiwa kama dola 200,000-300,000 angalau nitakuwa nimelia hata sitokuwa tena na wasiwasi katika dunia hii. Hapo ndipo nitakapopata raha ya moyo wangu. Mwingine anasema la mi furaha yangu jenge dream house, nipate abandoned house, nyumba kileo full furniture, nikiingia ni niwe na furaha na lala usingi vizuri. Hiyo furaha yangu mimi nikipata nyumba moja tu furaha yangu itakamilika. Tena nyumba aina kadha, iwe na kadha, iwe kadha, hapo ndo furaha yangu mimi. Wengine anasema mimi sio nyumba tu, tena mwanamke mrembo mzuri, kimo chake hivi, rangi yake hivi, sura yake hivi, hiyo ndio furaha yangu. Tena sio mmoja, angalau nipate wawili. Nikipata wawili mimi tena si haja tena ya kuhangaika, wala hawa barani watakuwa hawanishtui tena. Atae nini za furaha yangu? Dream woman, mke wa ndoto zangu nitakuwa nimempata. Nasema la ndoto yangu, furaha yangu nifute elimu, niwe dokta, nipate doktora, nianze kufanya kazi, niani kote nitembee, ndio furaha yangu. Wengine tasala mimi furaha yangu niwe mtalii katika kila sehemu dunia, nitembee, niende Ufaransa nirudi, niende Uturuki nirudi, ndugu zangu Ujerumani nirudi, Afrika yote mimi nitembee kila mara. Hiyo utapata furaha. Lakini tunakuuliza swali la muhimu msingi. Je, kweli wewe ukitafuta pesa ukipata hizo la 500,000 milioni 1 ukiweka, furaha itakuwepo au dhindo zitatawala katika maisha yako? Utapata
swala hili waulizeni wa biashara. Na Amr ni mmoja katika wafanya biashara sasa yangu mkubwa amekuja hapa. Muulizeni swali, je, umepata raha katika kukuta hela zipata kwa wingi ukalimbika zikawa kila siku na benki nauliza, hebu account ni yangu. Hebu nipe slip, hebu nipe takriri ya benki yangu nipate kuona. Report inasemaje? Wameingiza ngapi? Ukitoka pale una wasiwasi. Moyo unajaa pressure. Hizi pesa mimi nitazinga vipi? Namna kuzitumia unapata tabu mwenyewe kwa mwenyewe. Namna kuziendeleza unapata shida. Na unaalika na watu, unaandika na kazi kuchungia kazi zako. Mara unapata simu wamekuibia, mara unapata simu hali imebadilika, mara uchumi unazo. Zile pesa yako yenyewe kwa ardhi inakuwa tena haipo kamali. Bali ile mali inasisha kuzalisha mali katika moyo. Ile mali uliyosema ukipa milioni ka ndio utulivu wako inasababisha kuleta vugu na kuzorotesha yako. Mtu alipokuwa hana mali, alikana maradhi ya moyo. Ameata kwa sababu ya mali. Yule mtu alipokuwa na mali, alikuwa hana pressure ya kupanga. Apata kwa sababu ya mali. Yule mtu alipokuwa hana mali, alikuwa hana hasira za haraka. Amepata kwa sababu ya mali. Huyu mtu kwa hana mali, alikuwa hana vina vya tumbo ulcers. Ameipata kwa sababu ya mali. Mali inakuja kuripua mripo wa matatizo. Hatimaye kumbe haiwezi kuletea saada. Ile furaha uliyota kwamba italeta mali, mahala pake bado paletwa na dhiki. Wengine wanasema la, mwanamke mzuri furaha ya maisha. Unatafutio. Tafutieni mwanamke mzuri kwa thamani yote. Nawaalika rafiki zako. Nenda Shimali, nenda Janubi, na huko tafutieni mke mrembo. Mimi gharama yoyote nitatoa. Lakini nipate mwanamke andaye endana na ndoto zangu. Ili nipate furaha. Wanakutia. Ukija unasema huyu nimeridhika na. Ah, huyu sio, huyu si binadamu. Huyu malaika. Huyu malaika. Mungu anaumba kwa uumbaji wake. Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ahsani. Siga ya balagha imeumbwa. Mwanadamu ameumbwa katika umbile zuri zaidi hakuna. Na ndio maana Allah akasema tabarakallahu ahsan khaliqin. Atukuka Mwenyezi Mungu mzuri wa kuumba yeye hakuna. Tazama macho mawili alivyo. Tazama baya yake, tazama mdomo wake, tazama masikio yake. Na kuna waliumbwa kuliko ile unavyofikiria. Mwenyezi Mungu ameumba. Subhanallah azim. Sasa unasema huyu malaika wangu, huyu ni malkia wangu, huyu siwezi tena kunyosha mikingo huku wala kuleka macho huku wala huyu ananifahamu ndio ndoto yangu. Baada ya muda mchache muoa umekaa naye vyovyote atakavyokuwa ule ukaribu wake shan fashaian mara unakuja kushtuka wewe huyu mwanamke amekuwa kashetani kwako wewe. Ukiulizwa ni nani aliyevuruga maisha yako, mwanamke huyu ambaye juzi ulimuita maika leo unamuita shetani. Hivi wewe furaha upata wapi? Wewe kweli ndoto yako zapata utulivu katika hii dunia zitapatikana mahali gani? Na vile vile mwingine mala, mimi nikipata gari ya kifahari Mercedes au nipate kadi nzuri au gari aina yoyote kisasa sports car Rolls Royce, mimi hapo nitakuwa nimetulia. Mungu akinipicho tu akinija tu hapo nipe fahari ya gari hiyo, hapo ndo furaha. Napata gari zaidi ya 2-3 lakini bado unaona furaha haijakamilika. Ndugu yangu, hii furaha inatafutwa na mtu. Tukiamka asubuhi ni hata kusali tusali, tunaelekea kazi kwetu, kwenye namba yetu, kwenye viwanda vyetu, kwenye maofisi yetu, tunaenda kufanya kazi, tunatafuta mpaka Mungu tunamsahau. Na wale wanaowaona barabarani wakifanya mazoezi viungo, wanaenda huku na kule, wale wanatafuta furaha. Hataki mtu kwa tumbo kubwa, anataka awe slim fit physically handsome boy, anataka aone katika hali nzuri, mazoezi yote asipate mapressure, asife haraka, anatafuta furaha. Lakini ile furaha unaita hapo? Sasa kile ambacho tunakitaja kwa hakika hakuna mtu ambaye anayetuambia sasa nimefurahi kupata hela, nimefurahi kupata new modern, nimefurahi kumpata mwanamke wa zangu, nimefurahi kupata gari. Ni kila ukipata unaona roho inabia bado unahitajika kupata hili. Na wewe pleza ukisema mimi nikipata tu basi si ya kingine, ukija upata utataka kupata ya pili, ukipata ya pili utataka ya tatu.
tutaka ya nne. Wewe utataka ule mzima basi. Sasa raha itakuwa wapi? Na ukipata mwanamke utatafuta mwingine. Ndiona huyu hakufai tena. Ukipata hii unasema outmate, natafuta nyingine. Ukipata nyumi utaona hama, unajenga nyingine. Ukitaka kitu ulichosema ni raha yako, kwako hakitoduna wala itakuwa wakati. Una furaha ya ni ya muda mchache ama ni furaha. Furaha muda mfupi baadaye hali inakaa pale pale. Kwa hiyo furaha zote za dunia zimechanganyikana na pungufu. Furaha tunaipata wapi ndugu wa Islam? Furaha tunaipata mahala pamoja tu. Furaha tunaipata tunapojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Furaha yetu iko pale. Wala sa'ara sa'adata jam'a mal lakin naqiyahu sa'idu. Anasema mwenye maneno ya hekima, walastu as-sa'adata amali, sijaona kwamba faha eti kukusanya mali, walakin at-taqiya huwa sa'idu, lakini mcha Mungu aliyemjua Mungu akamwabudu Mungu hiyo ndo mwenye furaha. Ilikuja kundi la watu kwa Hasan al-Basri wakamuuliza swali, miongoni mwa maswali walimuuliza, ma sirru sa'atik, ma sirru zuhdik, ma sirru istiqrar, kuna nini hapa katika nyumba ya Hasan? Mbona tunakuona umetia, umefurahi, ila tukikuona usona bashasha, ni mwingi wa furaha. Na umea kabisa kila aina ya starehe, huna dhiki maisha, na wewe ni kara, hatuoni una kitu. Wama sirra dhihi saada, iko siri gani katika furaha yako hii, zuhu yako hii, umeacha kila kitu ya mgongo wako. Hasan akasema, si ya hayo ni mambo haya. Alimtu anna Allaha mutli'un alayya fashitu an yani fil ma'siyah, nimetambua kwamba Mungu ananiona mahala popote ninapoenda, nikagopa sikaniona katika maasi. Hiyo ndio siri yangu ya kwanza, jua kwamba ninapoingia pote Mungu ananiona. Kuna watu kiria labda akiingia mahala fulani atakuwa ni yeye, fa illa takun tarahu fa innahu yarak. Kuna watu wanafikiri labda sema kwa siri Mungu hausikilizi. Ndio Abu Jahali walipaka katika daru ndio. Wazamidha tahadtum an Muhammad falyakun sirran lialla yasma'a lahu Muhammad. Mkizungumza ku Muhammad semeni kwa siri. Asije Mungu wake atikia, asije Mungu akasikia, sema siri. Kwa sababu akisikia mke atampa habari Muhammad. Kwa hiyo mzeni kwa siri. Allah biyaji wa asirru qawlakum wajharu bih innahu alimun bi dhati sudur. Iwe siri gumzo yenu iwe ghaib, lakini Mungu anasikia habari mnazungumza na nyingine hamjasema, lakini Mungu anajua katika moyo wako wewe unasema nini. Baada ya wiki mbili mpaka kabla hajaumba alijua utakuja hapa kufanya nini. Ashaqin anta amsid, hiyo ilmu ndio imeshatangulia bana. Sasa nasema alimtu anwaha muttali alayya fa khashitu arani fil ma'si, najua kwamba Mungu aniona, nimegopa asije akani niona katika ma'si. Wa alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi fa qumtu alayhi, mimi nitambua kwamba amali zangu zote hakuna wa kufanyia, lazima nifanye mwenyewe. Sali sali mwenyewe, saumu nifunge mwenyewe, ibada ni mwenyewe, isipokuwa labda katika ya dharura, labda nimeshindwa kuwafanya hija, mtu mwingine labda anaweza kunifanyia baadhi mambo fulani, ni ibada ufanyewe. Labda kama milango ya dharura huko mtu akakuwa naibu wako kwa baadhi ya mambo fulani, lakini amali yote lazima ufanye mwenyewe. Wala uwezi kuandika mtu kazi ukamwambia mimi jukumu lako nitakulipa faranka kimoja kwa sababu usalie. Ikiadhiniwa Allahu Akbar msikitini, mimi siendi na wewe, mwisho zinakupa hela. Na mwingine ukamwambia wewe nitakupa la tatu kwa sababu unisalie ala ya alfajiri, sababu ndio ngumu sana. Mimi kazi yangu pale kitandani nalala au ofisini kwangu rijla ala rijli murta, wewe unanifanyia hizo. Swali wewe. Hakuna. Na salatu alfajr tunakosa. Salatu alfajr bwana Mtume anasema rakani qabla al-jiri khairun min ad-dunya wa ma fi. Rakaa mbili sunna kabla ya jiri ni bora kuliko nia na vilmo ndani yake. Kama sunna ni bora kuliko dua, je, za faradhi itakuwaje? Lakini ndio kusikia as-salatu khairum min an-nawm, sisi tunamjibu muadhini sema an-nawmu khairum min as-sala. Tunagombana na muadhini. Ndio maana kwa mashiti tunajifunika. As-salatu khairum min an-nawm, unasema la, an-nawmu khairum min as-sala. Sababu nini? Umejaribu, huwezi amka. Unalala mpaka saa 4 asubuhi naamka. Fikiria hiyo ndo saada.
kumbe unautia moyo wako katika auhan. Tualimu anna amali ila yakumu bihi ghairi, najua kwamba amri zangu lazima nisame mwenyewe nizitekeleze, nikazitekeleze. Jambo la nne, alimtu anistila kuluhu ghairi fama anna qali, nimembua kwamba riski zangu hakuna mtu mwenye atakula kama yangu, Mungu ameunda itakuwa yangu tu. Mwangu katulia katika, ndio maana sisi tuna wasiwasi sana kama mambo ya riski, na ndio maana Allah alikuwa wa ma laqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun in Allahu huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah ibada kataji kwa sababu sisi tuna wasiwasi sana katika riski. Mungu alitaka kututuza kwamba mimi nataka mniabudu tu, alaika faritun wa laka alayya rizqun, ni juu yangu mimi kwa riski wewe mdamu, na ni juu yako wewe niabudu mimi Mola wa riski. Ametakafal mwenyewe Allah jalla jalal. Sisi tuna wasiwasi sasa kasamka rizqak tataab wa khalaqtuka lil ibada talab, nimekuumba kwa ajili ya ibada usifanye mcho, nimeshakutia riziki yako usipate taabu. Usipate taabu maana la tut'ibak inna ta'ib jawarihak, usiupe taabu moyo wako kumhudu huyu kumdumu huyu kumnyang'anya yeye, usiupe taabu moyo wako kuibule kwa sababu riziki yako kafal. Lakini vipe taabu ngo vyako, miko yako kutafuta, miguu yako kuenda kulima, hiyo taabu hiyo ndio unatakikana tafute kwa sababu yote riziki kwa al-adhbil asbab, uchukue sababu pata riziki. Naam, chukua sababu. Ndio al-Imam al-Asma'i alipokuwa anaenda kakuhiji, yani alikamana qati'u at-tariq, wale wezi wa kusubiri ufanye biashara njiani, akamkata Imam Asma'i, kamata shingo yako, toa kila kitu, akatoa alichokuwa cho zaji haji mwenyewe anakwenda haji kitu kidogo. Yule kashamina wakamata watu hapa wafanye biashara wa mali nyingi, mbuyo na pesa kidogo. Kamuliza man tu, wewe nani? Akamwambia Asma'i, ma ta'mal, kazi yako nini? Akamwambia hafidhu al muslimina kitab Allah, mimi mudaris, kazi yangu kusoma Qur'an. Ah, ndio maana pesa nyingi. Akamwambia basi mimi ayatan wahidatan kitabillah, hebu nisome. Mwizi mwambia Imam Asma'i, soma moja nisikie, maana pesa na sasa basi soma zako, soma aya moja. Al-Imam al-Asma'i sema wa fi samai isqukum wa ma tu'adun, soma aya inasema mbinguni ipo riziki zenu na kilichoahidiwa Mwenyezi Mungu anateremsha bidari maalum. Hizi akapata akili, ya rab, mbinguni riziki yangu ipo na mimi nakapa nakaba wako na huwa watu ngomeka riziki yangu mbinguni. Rabbi, kumbe riziki yangu ipo unailea mimi na huwa watu, mimi nakaa watu wa fisamahi hukum, kumbe mbinguni riziki zinashuka. Ushidu ya Asma'i ala annani lan asma wala taqta tariqa ba'da, mimi kwa hakikishia kwa leo nimetu sitokaba tena barabarani. Asi akloka kwenda zake haji na bwana, kumbe na kaelekea huko huko kwa ajili ya kubata nasuha. Afika anafanya tawaf, al-Imam al-Asma'i akasikia mtu kamata bamultazim analia, Allah machozi yanamtoka, na ya rab abduka dhaif jaa ila bik fala tatrudhu min babik, ya rabbi mja wako amekusimfukue, nimeasi nyingi ya rabbi kame. Asma'i kashtuka, kamkama ndugu yangu, we mtakusame na Allah, Mungu atakusame insha Allah, ni wewe ni nani? Akageu ni bwana akamwona Asma'i ya pili, mwizi amekuja kufanya toba, unamwona tena si haji. Akamwambia Asma'i, amekuja tena tumeonana. Akamwambia na ya asmi'ni ayan ukhra, nipe aya nyingine Asma'i, ulinipa aya kwanza nimebadilika, nipe aya. Asma'i akamwambia rabbis samaa wal ardi innahu laq lama annakum tamtu, na apa Mola wa mbingu na ardhi, haka huo ukweli. Anguka chini ni bwana akasema, ni nani alikasirisha Mwenyezi Mungu mpaka Mungu ana hapa? Wa rabbis samaa wal ardh, kwa nini Mungu hapa? Naambia kwa sababu Mungu anazungumza na sisi kwa kadri ya akili zetu. Wanadamu haamini kama riziki zinatoka Mungu, maana wanaiba, wananyanya, wanadhumu, wanafanyaje? Mwenyezi Mungu anawaambia wa rabbis samaa wal ardh inna lahaq wa fis samaa rizqukum wa ma tu'adun fa wa rabbis samaa wal ardh innahu la. Huo ni ukweli, usiwe na wasiwasi. Saada utaita ukimwamini Mungu kwa ukamilifu. Walastu as'ada tajma'a amlin lakini atakia husaidu. Jambo lingine la tano anasema, mtu anna almaut yantadhuni fa a'tu zada li illa, nimekuwa kwamba mauti yananisubiri, baada ya muda mche nitakufa mimi. Hasanul Tari, nimeandaa zawadi kwenda kukutana na Mola wangu mapema. Haya mambo matano ndiyo yalonipa mimi utulivu
na furaha. Ndugu Muislamu, haduniani furaha kamili haipatani, bali utaipata furaha iliyokuliza kwa kumcha Mwenye Mungu. Kini furaha kamili itapatikana peponi kesho insha Allah, ambapo Mwenyezi Mungu anadia watu peponi awaambie inna lak fiha antashibu fala tihu abadan, hapo katika pepo utakuwa vijana utakuwa wazee maisha yenu. Wa inna lak fiha antasu fala tamu abadan, na hapo mtakuwa siha hamtakuwa wagonjwa milele. Wa inna lakum fiha antardha fala taskhutu abadan, na mtarika hamtukazika milele. Haya yote hapa dunia yapo. Wa inna lak fiha an hayu fatamutu abad, na uko peponi mkuwa hai mile hamtokufa hapa duniani hapo. Ukipata umri mrefu ni 150 na 60 bado unakufa, furaha inakatika. Kila ulichosema ni furaha unakiacha duniani. A'maru ummati baina 60 70, umri wa umangu mtume sema 60 na 70 baadaye umeiacha dunia. Tizama umrupi, na hata una siha maradhi unaweza ukara fulani mbona ameenda sana, amepata maradhi na sukari sasa hivi ana mapresha nini, furaha ipo tena. Wengine wamefanya mpaka wamepunguza, wengine wamekata mambo yao, wafanya kila jambo kula anaenda bakuli kama mtoto mdogo ndio chakula, kuna furaha na mama mengi yamenifurahi, furaha ipo tena. Maradhi kila ukisema kila zaidi ukifanya maradhi matatizo na utu uzima mmoja, na vile zaidi ya hayo mauti. Ukiyakumbuka mauti furaha yote ulokayo inatoweka. Ukimkumbuka Israeli furaha yote inamia. Ni furaha ya hakika ni peponi, na huko peponi hatuwezi kufika mpaka tumche Mwenyezi Mungu kikweli. Na moja ya sababu za kwenda peponi ni taqwa Allah, ambayo ndio saada. Walastu ara saada jamaa man walakin at-taqiya huwa sa'id. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni watu ambao watata furaha ya hakika hapa duniani kumcha Mungu, na kesho peponi kwa kuingia katika neema zake. Kulu qawli ha wa astaghfirullah wa lakum fastiru ya fawza astaghfirina wa ya najat ya najata ibina wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammad ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma natawajjahu هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة وتسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة بجميع حاجتنا. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف فضلك يا لطيف يا لطيف اطفنا فيما جرت المقادير ون علينا العسير إن على كل شيء قدير برحمك يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم الحمد لله pagia mutualiza onde a chefe araza utangi somo nyuma kama kustio trapo na isso era ya laisha ngo ngoza kusezera za ngoza ye insha Allah za tarejo ngumba na za turinde yini keye dai fata ni koya ngo insha Allah ali man shoze za mbi sama ni cha sai la shay za kutu insha Allah. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa nuhu ilayk. ونعوذ بالله تعالى من شر أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي، من يضلل لن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، ونشهد أنه بلغ الرسالة أدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكفى الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين على آله وصحبه ذوي الشرف العظيم. وبعد، أتكفوا إسلام، أسأل الله تعالى كما جمعني هذا المسجد أن يجمعنا في الجنة مع سيدنا محمد نقزانكم وإسلام وهابا كيغالي فرهيانكم نكوى سانا وسيكوية ليو كوكوتانا ناني هاتماي كنغمزا ويلي ماتو كواجيليا كوشان سيهابا كندشا نمكوية هابا كمبشانا. Na namba Mwenyezi Mungu haya ngao yazungumza nikumbushe mimi kwanza kabla hayaja kukusheni nyie. Na Mwenyezi Mungu atutie taufiki katika yale ambayo tutakumchana tuwe ni wanyi wenye kuyafuata na kuyasikia na kuyafanyia kazi.
zangu, kwanza tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema ya Uislamu. Neema hii ni neema kubwa sana. Neema ya dini ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia na akamilisha, akaitimiza. Anasema inna dina inda Allahi al-Islam. Kisha anasema wa yabtaghi ghayra al-Islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil khirati min al-khasir. Hakuna nidhamu, hakuna siasa, hakuna mfumo wa maisha utakubaliwa na Allah kama uko mbali na mfumo wa maisha ya dini ya Kiislamu. Sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko katika dini hii, na tumuombe Mwenyezi Mungu tukifa tuwe katika dini hii kwa kilima cha la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hatukumwa Mwenyezi Mungu ametu hatuleka application ya maombi kwamba tunataka tuwe Waislamu ya Rabb. Tumka tumeona tumepata dini ya Islam, din ladhi irtadhi Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungu ameiridhia. Kwa hiyo ndugu zangu, kama kuna kitu cha kufurahia na kufakhirisha nacho ni Uislamu, kisha imani. Hili tunamuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie afya aliyotupa. Zabili kuwa na afya lisingekusanyika hapa tukilizana. Bwana Mtume anasema katika mujazul mabna laki tizama azima almaana, hadithi inasema natan bunun feehima kathirun minan nas as-sihhatu. Zipo neema mbili, watu wengi wanakunjwa wanapata sara ya neema mbili. Neema ya kwanza siha afya, na neema ya pili faragh, nafasi na wakati. Sisi tumuombe Mungu atuzidishie afya, tuzidishie neema ya wakati, tupate kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Hapa ulimuni bila shaka kuna sababu ya sisi kule hapa. Na mtu mwevu ni yule ambaye anaifikiria kila mara ni nini sababu ya mimi kuletwa duniani. Hapa duniani tumepita katika vituo, hiki ni kituo kingine ambacho tunakitumia na vibaki vituo vingine ambavyo tunavieni. Mwenyezi Mungu alipa roho zetu, kisha akateka katika matumbo ya mazetu, na hatimaye tumeshuka katika kituo cha tatu hiki cha dunia. Bila shaka bado ni safari ndefu tunasafiri, lakini mahali ambapo tulikia tupata kuwa ni mahali muhimu kwa ajili ya kutazama vituo vyote tulivitumiki. Za mwenye akili mamu ni wale ambaye anajiuliza ladha ana huna, kwa nini mimi nipo hapa duniani, pata nini, kuna nini hapa, mbona baada naondoka kama wanavyoondoka watu wengine, wanaenda wapi wanapoondoka, na kuna nini huko wanakokwenda, na nini hata ya roho zetu. Haya swali lazima kila mmoja wetu ajiulize, kwa nini yatokea. Bila shaka hii sababu ya sisi kuwa katika dunia, sababu anaima Mwenyezi Mungu, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budu. Siwaumba majini na watu kwa kitu chochote kingine, nimewaumba hapa duniani kwa ibada. Ukifika India peleka kwa sababu wewe ni mjwa. Ukishuka hapo tutakwenda hospitali, ndilo lilokupeleka kule. Ukija Ujerumani kwa ajili ya biashara, ukishuka ndio tutakwenda viwandani, unaenda kwa ajili ya masomo kwa sababu umeenda kwa ajili ya biashara. Huenda katika viwanja vya mpira kwa sababu kule kwa ajili ya kutazama football. Unaenda mgonjwa, unaenda biashara, utafuata ita pale. Kwamba sisi tupo duniani kwa ajili ya ibada kabisa, upande wa ibada tunashughulika mambo mengine ambayo yatuletei faida yanaleta hasara katika maisha yetu. Sasa ni nini maana ya ibada? Ibada ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu Hana wa Taala anakipenda na anaridhika nacho, kama ni maneno, kama ni tendo. Kwa hii kwa fupi ndio ibada, na ile ayo Mwenyezi Mungu na mume wake wametiesha katika kitabu sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo maisha yetu si hapa duniani, tuishi takavyoishi, lakini tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana lengo kutuumba kwetu na kutuleta kwa ulimwengu, ana lengo la siku tufikisha kwa sayari hii. Lengo kubwa ni ada wa ma khatul jinna insa illa liya'budun. Sikuumba majini na watu ila mewaumba kwa ya ibada. Ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun inna Allah huwa ar-Razzaq dhul quwwati al-matin. Ameunganisha swala la ibada na jala rizq, akasema sitaki wanipe riziki hao wanadamu,
wasitaki hao wanadamu walishe mimi. Mimi ndiye yule ninayoitwa Ar-Razzaq, mwenye nguvu, ambaye yeye hataji kitu chochote kwa wanadamu. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameunganisha swala la ibada na swala la riziki? Sababu lazima ule upate kuishi. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliunganisha swala la ibada pamoja na riziki. Al-mu'min ya'kul liya'ish, kama al-kafir ya'ili ya'kul. Muislamu tabaki anakula apate maisha, kuabudu Mwenyezi Mungu. Lakini kafiri anaishi hapa duniani ili apate kustari na kula na kufanya mambo mengine yote. Lakini Muislamu anatakiwa atizame vitu tatu vinavyomzunguka. Ili apate ishi vizuri katika hii dunia, atizame mambo matatu muhimu. Ahyi na nafsi na mali. Wahyi ni kitu gani? Wahyi ni kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafsi ni kitu gani? Roho yako wewe na nafsi yako. Na mada ni kitu gani? Mada ni material amzinakuwa starehe na chakula na makazi na malazi na vipao na halikalika. Hivi ni vitatu ambavyo zote vinatuzunguka. Alwahyu fawqa ru'usa wan nafsu wal mali. Hapa kuna wahyi na kulia kuna nafsi na kutu kuna mada. Na Adamu yote vitu hivi vimemzunguka. Ili apate kuishi duri, angalie wahyi unamwambia nini. Kisha itizame nafsi anaifunza nini. Kisha atizame mada zinampeleka vipi. Baada ya kontroliwa na wahyi na nafsi, hapo wanadamu wataishi vyema na watu watangaa ni vipi amlia katika hili. Sasa unaona watu katika hii dunia wengi hawahuliki na swala ibada ni kwa sababu hawautizami wahyi, hawatizami nafsi. Alichokitizama zaidi ni mada, chakula, ni kinywaji, ni nyumba, ni gari, ni tarehe, ni shahwa. Anatizama vitu hivi mwanadamu anoka katika mipaka ya ubinadamu, anaingia katika dhaka ya uhayani. Sababu wanyama walikuwa hawana sheria, hawana tu nafsi, hawa kila kitu ambacho Mungu amewaagiza, wao wanakula, wanafanya vile wanataka katika dunia, na wao pia wanakwenda musahamu sahara, wamesahiwa na Allah ile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Sasa mimi na wewe ili ishi vizuri, tuangalie kitabu na sunna mtume zinatuambia nini. Alafu hapo hapo nafsi zetu tuzikamate. Sisi ndio tuwe tunakamata imamul uriya nafsi. Nafsi ipeleka wewe, sio inakupeleka wewe inapaka. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepa kwa nafsi, wa nafsi wa ma sawaha. Na ana hii nafsi na yule aliyeiumba yeye akaiweka sawa, fa alhama fujuraha wa taqwa. Na imepewa ilmu ikaonyeshwa zuri ni lipi na baya ni lipi, na wewe mwenye kuishughulikia. Sasa utaishughulikia vipi nafsi yako? Uicontrol. Na haina tabia ya kuosha mazuri nafsi, ina tabia kupeleka mahala mabaya. Nafsi ina tabia ya kupeleka mahala chafu. Nafsi ina tabia ya matamanio, kuridhishwa matamanio. Ina tabia ya kupenda kali wala kufunga wala kutoa zako wala kuiji. Nafsi inapenda yale mambo matamanio ayo yako katika upande wa hadda zaidi. Ikipata nyumba ndio inafurahi, tamali inafurahi, kipata shahawati za inafurahi, kipata kinchi zuri ndio inabida, kipata nafsi inatamada za. Kwa hiyo kuikontrol sije ikawa kama nyama, ni jako wewe na Mungu amekupa uwezo huo. Kitu gani? Anaj'alahu aynain wa lisan wa shafatain wa hadainahu najidain. Tumekuwa macho mawili, masikio, domo, nguvu zote tumekujali wewe, usarraf kama atasha. Na hivyo Mwenyezi Mungu amekuumbia hivi vitu vitumikie wewe. Sasa tizama, poiweza nafsi ya Allah anasema fa ja'ati tammatu mubra yawma yadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burzatil jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. Hizi aya zilize Mwenyezi Mungu anasema yeye kuiachia nafsi yake akaka kile inachokitaka, kaipenda dunia kuliko akhera, kapenda shetani kuliko Allah, ahiari yeye kutelea mbali ni asifanye ibada. Fa in jahima hiya al-ma'wa, mashio yake ni katika moja jahimu. Lakini kwa upande
أما من خاف قام ربي ونهى النفس عن الهوى يولي أمبيا أغوبا كميشو أمبيا الله ناكي كذا نفسياك كتكمنا نتمنيو يا نفسي آيو تنو يزممزا Swali nafsi haitaki ukailazimisha. Funga nafsi haitaki ukilazimisha. Hiyo mchezo kukaa mchana kutwa bila kutia kinywaji la chakula. Nafsi haitaki kiona vile inataka lakini unaizuia. Naha nafsan alhawa fa innal janna hiya almawa. Mashukio yako itakuwa katika janna firdaus wa riyadha. Lakini hiyo hiyo nafsi ina kazi kubwa. Ndio yule mmoja aliosema wa nafsu at-tifli tuhmilhu ala hubbillah wa in taftimuhu fatimi. Nafsi kama mtoto mchanga. Mtoto mama akimwachia kunyoziwa anaweza fika miaka mitatu bado anataka kunyonya. Lakini ufakati akamtia njia akamwaisha akamwambia basi umefika mwisho wa kunyonya na mtoto kaacha kunyonya. Na nafsi ile ile. Anasema nafsuka ila mtushghilha alhaq shaghatka bilbatil. Nafsi yako kauko ishughulisha wewe kwa mambo mazuri itakushughulisha kwa mambo mabaya. Wanaka zujaja lam yamla shay'un mala alhawa na nafsa maglas kaikuja kinywaji tajaa upepo. Kwa hiyo ishughulishe nafsi. Isipate kukushughulisha wewe na kuishughulisha nafsi katika taa, kuishughulisha nafsi katika kumcha Mungu, kuishughulisha nafsi katika swala, kuishughulisha nafsi katika mambo yaheri mpaka inapata sumu. Fataki min halin ila ukhra. Inoka katika sehemu kwenda mahala pengine. Ndio maana inachukia chukia vichafu kwa sababu umeizoea. Na nafsi ya wiki katika sehemu na maana yake kwamba nafsi yake haiwezi kuwa sana nafsi za watu wengine sababu tayari kuna zoezi maalum miongoni mwa hayo zoezi tunayapata katika hizi mtukufu wa Ramadhani la'akum tantahu ili mtakumcha Mwenyezi Mungu hii Ramadhani ndio sasa tutamcha vipi Mungu nafsi inapata zoezi ndani yake hii Ramadhani ina masomo miongoni mwa masomo makubwa tunayopata ni kufundisha nafsi ba wewe ni dhaifu binadamu hajibue udhaifu wake nini kwa sababu unaona sasa hivi hali kabla kwenda kuftari ya kula iftari ijafika tumekwisha kuregea hatujiwezi hata kupambana na hazito uwezi kwa sababu umefunga wewe ni dhaifu binadamu unakusanya wa min al-aqima wal ashriba uchukua unapeleka ni kwako nadhani utakuja kula vyote vile kumbe kula kidogo ile ni dalili ya udhaifu wako unachokikusanya wala hukula utakula robo haifiki unapita sokoni chukua hiki unachukua kile unasema leo nikikaa kwenye meza ya itantua meza ya chakula unakula kidogo kiasi hii dalili kwamba wewe ni dhaifu mtu yeyote ambaye anakula ana udhaifu na ndio maana waliosema Masihu ibn Maryam ni Mungu Mwenyezi Mungu alikataa mal Masihu Isa ibn Maryam la rasul kad khalat min qabli rusul wa uruhu siddiqa ana kulani at-ta'a walikuwa nakula kula mwenye kula chakula ni dhaifu hawezi Mungu kwa sababu akimaliza atakuchoni sasa Mungu anasubiriwa huku kuabudu yuko haja kuchoni nisini nirudi itakuwaje afike kuwa ni Mungu iwezekani kumwambia tu dalil dhafi annahu kulu ta'am man akala ta'am kana shahu an yadkhul al-khala aende choe katoe chakula kile sasa Mungu hivyo sasa sisi yote inatufisha kwamba sisi ni madhaifu usije tukasema mbele za watu tukajapa tukaone sisi mimi nitakuonea nitakutandika nitakuteza nitakufisha nitakuondoa wewe dhaifu kama kumbe mwingine yote huwezi kuwa mwanadamu na njaa ni dalili ya kuonyesha udhaifu wako na mwanadamu sio njaa tu hata shee inamuumiza hata shibe ukishiba matatizo nasema mmoja alisafiri akamwona nje ya nyumba yake anagaagaa kushoto na kulia anauliza unani wewe akamwambia njaa kaa sana imenivaa akamwambia Mungu akupa chakula pele kidogo akampata mwingine vile anapiruka kanagaga huko na kumuuliza na wewe nani akamwambia nimeshi sana siwezi hata kupumua sasa mwenye njaa garagara mshiba pina garagara wao wawili hawa wako katika hali ambazo ni sawa ukishiba ni mtihani na una njaa pia mtihani hiyo ni kusema wewe mwanadamu ni dhaifu sasa ni dhaifu yuko na nguvu kuliko wewe na huyo nakutuma hapa ndani akakwambia mimi nataka uniabudu haya ndio mambo mwanadamu. Kwa hii Ramadhani inafundisha kujua sisi stage yetu ni ipi. Na ukijitambua wewe stage yako ni ipi, utakuwa huna matizo na watu. Mtu mzuri ile mwenye kujua stage yake na daraja yake. Nasema rahimallahu rajul arafa makanahu fawaqa inda. Arafa da fawaqa inda. Mungu anamrehemu mtu ambaye amejua mpaka wake. Ajua boda yake, alafu akaenda kama mahala pake. Haendi katika daraja isipokuwa ya kwake.
Kwa wewe mwanadamu unafundishwa ujitambue wewe ni nani, uelewe wewe ni nani, ili usiwe mjinga, utajua hiki kinanifaa, hiki kinifai, hiki kinawafaa wanyama, mimi ni mwanadamu. Na Mungu asema wala qad ramna bani am, hiki hakinifai, kinawafaa wanyama. Ndio maana mwanadamu amepewa saha, akili, amepewa macho. Hal alal insani hinum min adhari lam yakun shay'an kura. إِنَّ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ نُطْفَةٍ أَمْشَاجٍ تَلِيهِ فَجَعَلْنَاهُ سَمِيعًا بَصِيرًا. Hii yote Mungu anakusanyia wewe ya kazi. Sasa kwa nini unamuiga mama? Unakula chotakachopata. Kwa nini na ukiona yoyote baka tu unaenda kuzina naye kama mnyama wakati umewekewa sheria? Kwa nini wewe unapiga tu unayeona barabarani kama mnyama wakati wewe umewekewa sheria na adabu na ihtiram? Sasa uishi ujue stage yako ipi na mipaka yako, kwa sababu wewe ni adabu. Na alafu angalia mafundisho mengine tunayopewa katika ada hii, ujijue kwa sisi tuko katika neema. Na neema huwezi kuijua mpaka uikose. Wazungu wanamsema you don't know what have till you lose it. Hujui thamani ya ulicho nacho mpaka ukikose. Ilichokuwa nacho huwezi kukithamini mpaka kikutee kidogo. Kikia kupotea ndo inawaza akili. Hala kumbe kilikuwa muhimu, lakini kwa sababu kwa kila siku naona hakina maana yoyote. Sasa Mungu anakunyima chakula muda wa masaa 12 mpaka 13 mpaka 14. Mara nyingine unaambiwa usile. Ikosa ile neema ya chakula. Muda mrefu unakosa chakula, ukimbuka kile chakutamu wake, unakumbuka kile chakula thamani yake, yale mali ambayo Mungu anupa unayakumbuka umuhimu wake. Ndio maana unakuta salat maghrib watu hivi wote wanabiri, tunamwadhini akilewa mara nyingine anatukana, wewe vipi unatuchelewesha, wewe hivi ule binadamu hivi. Neema ile inajua thamani yake. Oh, imekauka, inataka waeshe koo zao kinywaji baridi na chakula. Sasa wamekikosa muda mfupi ndo wamekumbuka thamani yake. Na ndio maana yule mshairi anasema sayadhkuni qaumi indama yajidduhum wa fil layli dhalma'a yataqadu al-badr. Watu wangu wajui thamani yangu, mimi nipo pamoja nao, lakini siku nikiondoka ikiwa sipo ndipo watajua thamani yangu, kwa sababu wakati wa kia ndipo watu huwa thamani ya ngaza wa mwezi. Lakini mwezi ukiwepo hatufahamu thamani yake. Lakini ile siku ambayo mwezi haupo, tukikwa tukiuka tunajipiga na miti, ah, kumbe ule mwezi kwa thamani kwa. Sasa ndani ya Ramadhani tunakumbushwa neema Mwenyezi Mungu ya chakula, ya kinywaji, ya neema nyinginezo zote. Pia katika mwezi wa Ramadhani ndani ya ibada hizi tukumbushwa jambo la badiliko, kwamba Uislamu tusije sehemu moja kama jabali, hatuondoki, tunapaswa tubadilike. Na nilike kwenyewe min su'i ila hasan wa min hasan ila ahsan, tutoke mabaya twende pazuri, pazuri twende kuli zaidi, tubadilishe hali yetu mara kwa mara, sio tukie tu katika mfumo mmoja wa hali. Leo tulikuwa hivi, mwakani tuwe hivi. Na hata katika dini unakuta mara nyingine na Umar alikuwa atoa fatwa, mwaka huu akitoa fatwa, mwaka ujao anatoa fatwa nyingine. Uliza kwa nini mwaka jana alituambia hivi? Akasema dha kama imna wa hadha na'lamu. Hili tulijua wakati ule, sasa hivi tunalijua. Fatwa tatagayyi taghayyur al-hali wa zaman. Hata fatwa yenyewe zinabadilika kwa mabadiliko ya hali na wakati. Tuna wakati vile vile. Isiwe tu ule watu unatutoa katika dini yetu. Wakati zile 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 al-kitab sunna, lakini mazira ya thaqana kal cha Waislam tulikuwa wapi na sasa hivi tupo wapi, tupange kwenda wapi. Mikakati yoyote ni muhimu sana katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa tumefika na safari ilikuwa refu, tunazungumza kwa urefu na kwa tunawachoa na ndugu zetu, kwa inshallah haya machache kwa yanatosha. Mwenyezi Mungu atupe taufik katika hayo ya zungumza. Naqulu qawli hadha wa astaghfiru wa lakum fastaghfiru wa yaghfir lakum. Assalamu alaykum. Nda kishia ujunga wangine kushekha meisha usiri. Tuko nae salati al-asri di Madina. Na hitu nakuenda kuna na mufti. Na hiyo miingia mda kidogo tuya Tanzania mufti. Kabla kuenda kwenye program dine, kimetabu zungumza kidogo. Tuto nakuwa ofisi mufti na tusubiri. Na badi kwa inshallah tawai kurudi bini Allah tusole Madina al-asri. Na kwenye tawai inshallah baada la shekha kuhipo hapa. Kesho kwenye futu juma atatua khutuwa kwa mji huyu. Baada la asri kwenye al-asri atama jehu. Ndio atakuja kutoka kwenye laisha siku ya Ijumaa kesho hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya subhana. Kwa hiyo jambo awadu kufikie programu ya Sheikh yetu ilikuwa na mufti. Sisi tunaweza kubaki kumsikia mwingine.
laisha ila zakuari hanu tukapunza kwa kizoga hunda kuzikuri chana insha majazakumullahu khairan barakallahu wa salamu alaykum wa rahmatullahi. Haraka nitie vyema kwa sababu nikiondoka la a'udu ila al-qiyama nirudi tena mpaka siku ya hii. Tunazitumia vipi nafasi siku zinazokilia na Ramadhani hii ya Mungu ametujalia tumekuwa hai? Jana imeshacha, sijui tumeitumia vipi siku ya jana. Wa hadha yawm mafkud, na hiyo pita hairudi na kama ulipata hasara hizi tena kuirusha. Lakini leo ni yaumun mashhur, Mwenyezi Mungu amekalia, umehudhuria mengi na una nafsi bado ya kute vitu, badilisha baya vile vibaya weka zuri. Yaumun mawu, kesho pengine isifike kwa wewe, lakini moja anatamani kwamba itafika. Ni al-a'maru kullu biyadillah, Mwenyezi Mungu mwenyewe anafanya anavyotaka. Mara watu wasema in lillahi wa in ilayhi raji'un. Jana sisi tulisali na tarawih tukasalisha, huyo kishaenda zake. Utafikiwa katika Ramadhani kufanya ibada ndani ya usikeo mara 20 mara 30 mara 40 ukaafikiwa kunda usiku mmoja cheo utakuwa mbali na thamani yako. Lakini wengi wetu tunaghafilika katika kumi hili la Mungu, ndio tumechoka, hatuna hamu na ibada nini. Lakini bibi Aisha Allah Taala alitifiwa usiku na umuhimu wake. Alimuuliza Rasulullah, nikiafikiwa kuona kwa Lailatul Qadr au uishi katika kwa Lailatul Qadr, niombe dua. Mwenyezi Mungu akamwambia maalum ambayo tunataka Waislamu sote iwe, Allahumma inna afuwwun wa tuhibbul afwa fa'fu. Dua hii mfundisha bibi Ali kwamba ukiwa umeona kwamba leo pengine ndio Lailatul Qadr na ishara umeziona na utulivu, hakuna joto, wakati mri Lailatul Qadr samaa, basi sema Allahumma inna afuwwun tuhibbul afwa fa'fu. Ewe Mungu, hika wewe ni mwingi wa kubali msamaha, ni mwingi wa kutoa afwa kwa waja wako, ni mwingi wa kuandaa mazingira mazuri kwa waumini, kwa Waislamu, kwa wanadamu. Fa'fu ani, nisamehe makosa yangu. Sisi tatizo letu ni makosa na madhambi, na ndiyo yaharibu maisha yetu. Kwa hiyo mwombe Mwenyezi Mungu msamaha hii sana katika kuhuu za uistighfar, ndicho kinachofanya mustakbali wako kunawa. Istighfar ndicho kinachofanya ziliki katika jipya zikatoweka. Kuomba Mungu samahani na kusamehe dhambi ndicho kinachofanya mpaka baraka zikazidi katika miji, mvua za kheri zifika, napata vizazi vyema kwa kumwomba Mungu samahani. Tazama walimuuliza sana mmoja, akamwambia ya kiyadi, tunakuulia tuna matatizo ya ukame, hakuna mvua, fanye nini ili tupate mvua za baraka? Akamwambia istaghfirullah, muombeni Mungu sana mtapata mvua. Mwingine akasema sisi tunashtakia watoto, hatuna wafeli, hatuzai wa akima, mke wangu ni tasa gumba, hapati mtoto, nifanye nini? Akamwambia istaghfirullah, na wewe pia muombe Mungu sana. Mwingine akashtakia ardhi kujitimba, ardhi kayuka, ukame, ukavu, nyama wanakufa, hakuna maji yatomoza chini ya chemchemu, fanye nini? Istaghfirullah, wewe pia muombe Mungu msamaha. Wengine sana shukuru fakran, kuna ufukara ya juu fil bilad ya miji duweni. Istaghfirullah, wengine ndio pia mmoja amekaa bila bila tabendi na wakula mala ila ikasilu yashkuru kul tastaghfirullah. Hakuna lingine, kila anayekuja na chaki unamwambia sema astaghfirullah, kila hauna majibu mengine. Maana kila kashekhi leo amekaa
hataki kusumbua kila anayokuja mrembea tunamrushia jibu astaghfirullah. Umeona mbali kama yule mganga kwenye daktari alikuja mtrombea tumbo linaniuma sana nisumbua naambia kula kidogo. Kaja mwingine anambia mimi mbao ndogo zinanibana pumzi siwezi kuvuta vizuri naambia kula tumbo. Kaja mwingine ndio macho yangu kifika jioni sio nzuri naambia kula tumbo. Mwingine sema masikio sikii vizuri kula kitumbo. Ndio pembeni kuna mimi sasa itakuwa dawa au utakachumbani na kitumbo kitumbo kitumbo. Ile kwa kachumbani dawa hiyo. Lakini sababu hiyo haina ya baswali. Hiyo haina tumbo. Watu wanaojua jua na hawa hawa kwa nini anasema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Ambia ya hapa wama qara qawla Allah ta'ala wa ta'ala عندما قال عيسى لنو فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا. ثم ما بعد الاستغفار يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا. مؤمن وين سماء انا ممكن سماء واستقوا يا هزيل مدرارا تناوزوا كيف بلغوا بلغوا يمدد بأموال مال تبادل وبني تزرعوا ويجعل لكم جنات بستان ويجعلكم انهارا نيت وسبب الاستغفار سيسي تونا matatizo mengi lakini dhiki vile vile inaweza ikawa istighfar ndio kwa sababu sayetu lakini madhambi baki nayo la yatulu tatabakkam qalbihi min qal habati au min qalbati kif yakalu yek min al-bath ucha nzungu za uislamu tanadhafu inu la yadkhulu minata illa an-nadhif nufsi huwa mahmi tuwezi kuingia penda madhambi ndio maana Mwenyezi Mungu amekia hamat wa swimming sio zabiki tunamsha madhambi yetu ara'ay law anna nahbi babi ahadikum yasbihi bi yawmin khamsa marrat hal sayabqa yawm fi jasadi fakadhal salawatul khams ini hammam kila siku ili kusafia yale madhambi yetu tupate kuwa safi sala tano kwenda kula kwenda Makka ramadhani na ramadhani kafara bima bainaka idha jituni matadai zoezi Mungu anataka tufiwe wasafi hatuna makosa na machafu bin adam tunafanya maasi fa yetu anasema Mungu kullukum tufuna laila nyote nikosea kunibun mnafanya dhambi wala yaqulu dhunuba la ana fastaghfiruni aghfir lakum hakuna mwenye kusema dhambi sababu ameniomba msamaha msemi. Na ndio katika aya za sawa Mwenyezi Mungu amenyeza pale mambo ya kumuomba kwa mali nini wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qareebun ujibu wa tad'i idha da'an falyastajibu li wa li dhunubi allahum yashkurun shahilla lakum laylat siyami ar-rahu ila nisa'ikum juu ya shahru ramadhan alladhi unzila fihi al-quran lin-nasi bayyinatin min al-huda wal furqan. Nini uhusia haya katika na hizi zote hizi msamara nyingi unataka kuombe Mungu msamaha ndani ya Ramadhani. Muombe Mungu. Kuna ilaqa qida bainaka wa baina Allah jalla jalaluhu. Usisahau kabisa hiyo. Kwa sababu gani? Ramadhani toka baada ya mtaji. Na Mtume anasema lima amfidin dakhala Ramadhan wa kharaja yughfar lahu. Mtu atakuwa amepata hasa. Ramadhani imeingia ametoka hajasamehewa dhambi hata moja. Tutumie wakati wetu. Je, pale mwisho ndio kuna mambo tumesema katika sahihi inama al-a'malu fawati hakika amali inatizama mwisho mjo unapokuwa kia 100 meters usijisikie unasema ameshinda unaona yuko ngoja afikie ukama akate utepe ndipo utajua ameshinda. Sasa wewe umeondoka 100 meters mwanzo wa Ramadhani umechinda katikati wale wamejia ngoja Ramadhani malizike inama al-a'malu fawati لا تعجبن من عمل يدكم حتى انظروا بما تعملون مفرئيه يومئذ لما يفعل مambo mtazame mwisho itakuwa ye atiba tulimtaki na mwisho mwema kwa wacha Mungu zote. Ndio maana katika sisi wanadamu na watu aina nani kuna watu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa maisha yao ni wema kama yaani amini. Kuna watu wengine mwanzo wa maisha yao mpaka mwisho ni wabaya Allahumma la tajalni. Kuna wengine mwanzo mzuri lakini mwisho wao na kuna wengine mwanzo wao kala wanakuja mapika hapa katika mwisho wao na kwa uzuri. Sasa jamaa anaangalia mwisho wa maisha. Siku zimebaki chache za Uislamu na hizi tunatakiwa sasa tuzipigie hesabu kali kuhakikisha kwamba tuvuna na Mwenyezi Mungu atuafikia ile. Nakushukuru sana kwa kuniazisi. Nasikiliza mwezi wa tafadhali Sheikh Fadhil Sheikh Baba.
kuzungumza mwanachuoni kama huyu, basi ni kazi kubwa kisana.